VOTV family, I need to address this guy, na kama nitakuwa nimekosea basi acha nitangulize msamaha wangu kwa kila mtu ambaye ataweza kuona hili, na kama nitakuwa nimezidisha pia basi naomba udondoshe comment yako chini hapo ili tuweze kuongea ile kitu ambayo ni sahihi. E bana, sasa nimeona leo ni nyamazi, ile jambo limenisumbua kwa muda sahihi, lakini leo ikabidi nitamke kwa sababu naona watu wengi sana hata kwenye comments za hizi post ambazo zinawekwa na huyu jamaa ambaye anajiita VOTV family kwenye TikTok sana, that is. Aha. E bana, kuna kitu ambacho mimi kinanikera na hichi kitu ni huyu jamaa, ya kwamba kila endapo kutatokea umauti kwenye Gulf country, either Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, nchi yoyote ambayo iko Gulf country, huyu jamaa ndio yuko mbio mbio sana kukashifu ama kutangaza ule umauti ama kutangaza kile kifo. Na sometimes anafika time paka anaitisha michango kwa family, akishindikiza ya kwamba family inataka kuchangiwa kwa minajili ya yule mtu ambaye amepotea. Just today morning nimeona nyingine hapo ameposti pia that there's a certain lady in Saudi Arabia, na ameandika ya kwamba another lady died in Saudi Arabia, another Kenyan died in Saudi Arabia. Ebana, acha tuseme tu ukweli, acha tuseme tu reality. Let's be realistic. Simuingilili na sijasema ya kwamba ati anafanya vibaya, na sijasema ya kwamba kile kitu anachokifanya hakistahili kufanywa. Lakini bana, kwa nini yale mazuri ambayo yanafanyika? Let's be realistic. Yale mazuri ambayo yote yanafanyika, kwa nini huyu jamaa siongelelee? Kwa nini? Na sisemi ati natetea Mwarabu, ama sisemi ati natetea wale watu wanaoshirikishwa ama wanaoaminika ya kwamba wameua hawa watu ambao VOTV anawaanika na kusema kwamba ameuliwa ndani ya Saudi Arabia. Lakini my problem is, mbona atangaze kifo, kifo, huyu amekufa, huyu amekufa, huyu amekufa, huyu ametoka sawa. Najua watu wengine watasema pia wewe KG utakuja utatangazwa pia umekufa. Sawa, sikatai, kwa sababu kulu nafsi dhaika tul maut. Sote tutaaga, sote wasafiri kwenye hii dunia. Hakuna mtu ambaye ataishi milele. Lakini kwa nini, does it mean that Kenya ambayo huyu jamaa ametoka VOTV, does it mean ya kwamba kule hakuna mauti, hakuna watu ambao wanakufa? Watu wanakufa mamilioni, mamia, maalfu ya watu wanafariki kila siku, kila uchao. Maajali yanaua watu kila siku, kila uchao. Serikali ya Kenya inaua Wakenya kila siku, kila uchao. Visa na visanga vinafanyika vya watu kuuliwa kila siku, kila uchao. Lakini sasa yeye ama wewe bana VOTV, najua hii video utaiona, wewe umeangazia tu ama umeconcentrate tu na Gulf countries in a way that unatia uoga. Sasa shida yangu kubwa sana mimi, ambao watu wataniuliza shida yako ni gani KG, mbona usimwache afanye kazi yake? It's okay, mimi sina shida kubwa, lakini shida yangu moja pekee kama nitaitangaza leo ni kwamba anatishia watu. Yaani in a way that unapata mtu mpaka anaogopa kujafanya kazi Uarabuni just because anaona watu wanafariki ama anaona vifo vinatangazwa, sijui yule alijinyonga, sijui alijirusha huku na huku. I think we should minimize these things, kwa sababu kifo kiko kila mahali, na kama umeajaliwa na kifo ama kama umeandaliwa kifo sehemu fulani, hata ufanye nini, hata useme wewe hautasafiri Saudi Arabia, hata useme hautasafiri kwenda India, hata useme maisha yako yote hautasafiri kwenda nchi yote, unaweza kuwa mgonjwa pale pale Kenya na ukasafirishwa kwa sababu ya matibabu ile nchi ambayo ulikuwa utakwenda isafiri kwenda ishi kufanya kazi huko, ukasafirishwa tu ndo kafanywa matibabu kule, na ukishafika kule fanye nini? Ufariki kule kule. Kwa sababu gani? Umauti wako umepangwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba utenapatana nao kwenye nchi fulani. So these cases zisikuwe kambe kama tunakashifu Arabu in a way that tunasema Wakenya wengi wanafariki. Kama Mkenya ameuliwa na Mwarabu, okay, let's criticize that action, kwa sababu sio sahihi na sio sawa. Hakuna venye Mwarabu ataua Mkenya na tuseme amefanya sahihi. Lakini kama endapo ni kifo cha kawaida, mtu ameumwa, amefariki, mtu amepata ajali barabara, kama there's this another lady from Saudi Arabia ambaye amepata ajali na bosi wake na akafariki na bosi wake pia, si ati bosi alisave, alifariki na bosi wake pia. This is thing ambayo ni normal, hii ni ajali kama ajali nyingine. Isionekane kambe kama basi isemekane ah, Waarabu wameua watu. Kenya pia watu wangapi wanafariki jamani? A lot of people are dying in Kenya. There's a colleague of mine kwa tunafanya kazi na yeye pia, amerudi zake Kenya mwenyewe, ameacha kazi, amesema sasa hii achende kapumzike nyumbani. Amesema maisha yangu mimi na huku Qatar sasa hivi basi acha nizame kapumzike nyumbani. Ameenda zake nyumbani maskini, hata miezi kadhaa, hata mwaka jamaliza, ametuacha. Na kutuacha kwake siku hata alikuwa mgonjwa, anaenda tu msikitini akenda swali, ile movement ya kutoka msikitini anarudi zake nyumbani kwa njia, kama kakafariki maskini. So ni umauti wake ulikuwa umeandaliwa, umefanywa ni umauti wake ulikuwa umewekwa kwamba apatane nao akiwa iko Kenya. Kama umauti wako umeandikwa kwamba upatane nao ukiwa Gulf, hata ufanye nini, hata Mwarabu akawa mzuri kiasi gani kwako,
na kama umauti wako umeandaliwa kwamba utapatana nao ukiwa Kenya, hata mwarabu awe mbaya vipi atakakupa sumu au utakufa kule, umauti wako utapatana nao kule ambako Mwenyezi Mungu amekuandalia umauti wako. Tunasema kila mtu ana siku yake, kila mtu ana mahali pake ambapo ameandaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini Vo TV, wacha kutishia watu. I just beg you, acha kutishia watu ya kwamba watu wakisafiri warabuni watenda kufa. Kuna watu ambao wanasafiri warabuni wanarudi salama salmini, wanafanya maendeleo yao kama kawaida, na wengine wanaendelea wanafanya maendeleo, wanafeli, wanamtena warabuni kuja kufanya tena kazi. Kuna watu wanakaa warabuni, wengine wanafariki, siku zao zimefika, wengine wanafanya kuuliwa kweli, yes, hatukatai. Wengine wanapata maajali, kama another guy pia anajua mimi ambaye alipata ajali baharini, alikuwa anafanya kazi baharini, kukakuwa na kama mtetemeko wa ardhi vile, maji akaja akachukua pale mahali ambapo alikuwa yuko na kwa ajili kuogelea, kwa mkisii jamaa maskini akafariki hivyo hivyo. He used to call Chris, watu ambao wanamjua from Qatar. Mtu mwingine bwana shoti, tumesikia juzi yule mwenye alikija Qatar for almost less than 7 days afanya kazi, akapigwa na shoti ya pasi kwenye stima na akafariki, na familia yake ikawa inalilia inasema anataka uchunguzi ufanyike. Lakini doesn't mean ya kwamba sasa tukataze watu waje watafute mokoto. Kuna watu nitakuja tafuta mokoto Arabuni kwa sababu tu njia moja ama mbili ya mateso ambayo napatana nayo kwenye nchi. Haifai tuwakataze ama haifai tuwaogopeshe tuambie wasisafiri kwa sababu akija huko atakufa. Hata akikaa pale pale Kenya kama kukufa atakufa tu. Maana sote tutakufa. Kulu nafsi daikatul mauti bana. Sote tutaenda, tupende tukatae. Ni vile tu wengine watafariki wakiwa vijana, wengine wanafariki wakiwa watoto, wengine wanazaliwa wakifariki, wengine watazeeka ndio wafariki, wengine watafariki na maajali, wengine watafariki na kwenye ajali za ndege, hapo hatuombi Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwao. So guys, these are things ambazo ziko. So Vo TV, I'm just addressing you, na sio kwa ubaya, na sisemi hati unafanya kazi ambayo si mbaya ama si nzuri. I mean, what I need just to advise you ni kwamba ambia watu kwamba unatangaza in a way, it's like a breaking news, mtu amefariki, yes. Give them a report that whoever knows this person, ajue ya kwamba ameaga dunia. Na kama haujui kiini na sababu ya hicho kifo, ni kwamba umeambiwa tu na wenzako, just stop it. Si lazima uambie watu, kwa sababu there are these ladies ambao tunawajua bwana wanafanya kazi warabuni. Some of them wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa kupitia maneno. Siku watu wanauana ati mtu amefariki kweli. Unaweza unapata content tu mtu labda amekosana, amechukuliwa na naume, sijui amfanya nini na nini, anachukua picha mwenzake anaiweka kwenye mtandao anasema mtu fulani amefariki. Just like that. Ama unasikia mtu amefariki kweli kiukweli kabisa, lakini ukiulizia unapoa sababu mwanzo za kijinga ambazo sio za uhakika kabisa. Lakini wewe unaenda na unatangazia tu mtu amefariki na hivi na hivi na hivi. Unatia uchungu ile family. So mimi sisemi kwa ubaya, na sisemi hii nikashifiwe ati niambiwe niachane na yeye afanye kazi ambayo anajisikia kufanya. Fine, fanye ile kazi ambayo anajisikia kufanya. But this is little advice from me. Just deal with the reality, na uadvise watu ya kwamba hivi vifo sio Saudia peke yake, hata Kenya yetu pia vifo bado viko, na vifo vingi sana hata kuliko Saudia vya Kenya. Wakenya ama nchi yetu yenyewe, sasa tunaongelea nchi ya Kenya, wale watu ambao wameuliwa na serikali kupitia polisi bunduki ni wengi sana hata kuliko wale sana ambao wameuliwa ndani ya Saudi Arabia. But why don't you talk about those people? Unaogopa nchi yako? Ama unaogopa rais? Unaogopa serikali? Acha kusumbua watu, ama acha kufanya watu waogope kusafiri basi.